Karibu katika Valentine Group TV. Leo ni session nyingine tena. Nataka nionyeshe namna ninavyo edit video zangu YouTube. Kwa leo nimekuletea best list bora ya program ambazo ni nzuri kwa kueditia labda video kwa ajili ya kuupload YouTube. Kwa nani program yangu ya kwanza ninayotumia ni hapa. Yes, ambao program inaitwa Camtasia hii kama unavyoona, ende nani yake. Hii ndo nani yake. Kwa hiyo iko kama hivi hapa. Hapa ndo timeline, sehemu ya kuweka video zako labda. Unaweza ukaimport ki video chako kama hiki hapa. Kiplace kama hivi. Then ukakileta hapa kwenye timeline, then kinakuwa kinaonekana kama hivi hapa. Kwa hiyo kimaliza, hapa kuna library, hapa kuna annotation labda format ya size na nili ya text unazotaka text ikoje labda ikaedi. Unaweka hapa labda, unaweza ukaamua kuedit labda ukaweka tu unavyotaka. Unaweza hivyo, kuna hizi ni animation za za text kama unavyoona. Lakini kuna animation hapa, unaweza ukatengeneza animating na hizo whatever. Kuna kasa effect hizi hapa kama hivi hapa, na later unaweza kaamua ku add nani kama hivi hapa. Kwa hiyo ukishamaliza ku edit kama hivi hapa, baada ya kupatika hizo kwenye timeline yumu whatever, unakuja kwenye kitu kinaitwa share. Share hapa ndio kwa ajili ya kufanya rendering. Then unakuja kwenye local file hapa, ya local file na share hapa, then una save whatever utakavyotaka, then unaweza una export. Hii ni program namba 1. Ukikuna lakini kuna program nyingine natumia inaitwa itfilm express kama inavyoonekana. Kwa hiyo ukifungua inakuwa kama hivi hapa. Hapa kuna file, kuna edit, kuna effects, kuna export, kuna ndio hapo kwenye new, then you create hapo, uta edit size ya video inatakaje pixels nini kama kawaida, na then una set okay. Kwa hiyo ukimaliza ku set okay itafunguka kama hivi hapa. Sorry imechelewa kwa sababu inahitaji ku load vitu vingi labda, kwa sababu kuna hizi ni themes ambazo unaweza. Kwa ukimaliza hapa njoo kwenye viewer, inakuwa inaonekana kama hivi hapa. Kwa unaweza ukabadilisha, hii ni timer, unaweza ukaipandisha hapa. Kwa hii ni text, kwa labda unaweza ukaja kwenye media hapa, ukaja kwenye import hapa, import kama kawaida labda, let's say unaweza kuimport aka video kama haka hapa. Kwa hiyo ni timer, unaweza ukaamua labda ukati nataka kuanzia hapa hadi hapa, hapa hapa hadi hapa ndio ikafunga, then unapovuta unakuja unakapachika hapa. Kwa hiyo play then ikakuwa kanaonekana kama hivi hapa. Kwa hapo unaweza hapa vile vile ukaja hapa kwenye setting ukabadilisha nani yako, au ukaja kwenye edit hapa, au text ukabadilisha text ukaja hapa kwenye text tool. Then ukaadi labda let's say Valentine, ndio sorry kwa sababu ya kala kala hapa, labda ukapiga black, then ituweke black okay, then unaweza ukaandika maneno yako unavyotaka, au kimaliza unaweza kuongeza labda size kama hivi hapa, ongeza scale, then ongeza labda hivi kupandisha au kushusha hivyo utakavyotaka, au kuongeza hii font size, kubadilisha font size labda ukatumia hii hapa. Kwa hiyo hivyo utakavyotaka. Kwa hiyo ndo kama hivi. Kwa hiyo ukitaka kuadi labda effect zipo hapa, effect hizi hapa kibao. Na uzuri wa hii program ni kwamba inakuja na, kwa wale wanaojua zile movie yani production ya movie sana sana ambao ni maarufu sana inaitwa VFX. Na hao nadhani they have a partnership. Kwa hiyo kuna baadhi ya nanili ukitaka kuziadi hizi hapa, kwa mfano hii unaenda una download then una add hizi. Nadhani ni effect ta VFX. Kwa wale wanaotumia VFX wanajua. Zile ambao wanaweza ku remove green screen labda say nini. Kwa hiyo unakuja kama hapa na kwa hiyo inakuwa ukichamaliza then unakuja hapa ku export. Kwa hapo unaweza ukaja kwenye export hapa, then frame in, uka in out labda, then itakwambia starting.
Kwa hiyo inakuwa kama yeah. Kwa hiyo ukimaliza, hizi ndo baadhi ya project zangu ambazo unaweza kama kususpend hapa. Kwa ndo program na yenye nzuri sana kwa mtu ambao ana nini, naweza ikawa help. Lakini nyingine ambayo labda hapa sitaonyesha, naweza nikaiongelea Pro. Hii Premiere Pro ni nzuri, lakini ina Adobe Photoshop kwa ajili ya kuandaa cover. Premiere Pro ni program ambayo ni nzuri sana, yenye wanatumia sana kwenye media nini, whatever nini. Inakuwa na yenyewe ni nzuri sana. Kwa hiyo program ambazo unatumia labda kwa wakati huu sisi na kwenye program na niko kwenye computer science install. Kwa hiyo kuna hiyo Premiere Pro, kuna It Film Express. Lakini vile vile kuna hiyo ya kwanza ambayo ni Camtasia. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana, inakuwa ni bora ambavyo nakuhitaji ufanye. Kwa hiyo nikiwaga kwa mfano nataka let's say kuandaa cover kwa ajili ya kuwa kuna kitu kinaitwa thumbnail YouTube. Kwa unachokifanya nakuja hapa labda tayari na shape yangu hapa za kama kwa this background. Then nika katengeneza labda shape. Sorry. Kaja katengeneza shape hapa. Then shape yote tu ina imaki hapa. Nitengeneza na kwa inaonekana kama hivi hapa. Labda iweke hapa jai. Cancel. Then naweza nikaamua ku wadi text labda ambazo nataka whatever text zangu nazotaka, naweza kaamua kuziweka hapa. Labda hapa niweke subscribe then kimaweza napiga okay. Then hii naweza nikaimove nikaileta hapa. Kwa hivyo naweza nikaamua control T labda kwa adjust hii. Unaona? Then nipiga okay. Kwa hiyo labda naweza wakati mwingine labda nikaadi anaza text hapa. Sorry text. Kwa hiyo naweza nikaamua hii text hii nika alt hapo, nika copy hapo. Ni kwa alt na copy then nakuja hapa. Nakuja hapa labda na subscribe hawa labda hawa channel ikimaweza nipinga ok. Then control T then ipange kama hivi hapa hii iweze kufiti vizuri. Kwa hiyo inakuwa kama hivi hapa. Kwa hiyo hii ndio kwenye kusubscribe ili uendelee kupata update ambayo tutakuwa tunatoa. Kwa hiyo ndo kiufupi ndo inakuwa rahisi sana. Kwa hiyo ukizingatia hizo program, kama unataka uwe YouTuber mzuri, jitahidi ujifunze hii. Camtasia umetoa mpaka 2022, lakini It Film Express na yenyewe ipo mpaka 2022. Kwa hiyo inakuwa inakusaidia kama hivi hapa. Then maliza hapo twende. So nilikuwa na lakini vile vile unaweza ukatumia kurekodia hata hizi tutorial ukatumia hiyo kama mimi unavyoona hapa na rekodia hiyo program. Kwa hiyo ni nzuri sana na inakuwa ni nzuri. Kwa hiyo tumaliza, thank you for watching. My name is RP.